umewahi kuwa ukiitisha gari hazifiki, ama zingine zinakuja za kutupa kwa barabara? Wakati sasa ndiye huu, chukua simu yako, enenda kwa Play Store, download UserPrice. UserPrice itafika mahali huko wakati unapotaka na ikupeleke mahali unapotaka immediately. UserPrice ndio kiboko yao. Hatuchelewi, hatuchezi na kazi. UserPrice is the best on the way. Don't forget to subscribe to our channel and turn on notifications. Now you won't miss any of our new videos. Amekupatia kazi. Nikadhani ni ile tu, unajua Sofia anakuanga mtu wa mchezo. Kadhani ni ile tu nikwambie bro. Mimi wakati niliuza Probox, nilipatia mama Edu pesa aende aweke kwa akaunti yetu. Yeye akaenda akaweka kwa akaunti yake. Sasa hii nikumwambia tutoe pesa tununue gari, ananiambia ati pesa ilifungiwa kwa akaunti lakini yeye atatoa yake. Nikajua tu ni ile yetu, lakini sasa wewe unamjua. Mimi sitaki mambo mingi. Sasa akanunua hii gari. Sasa sai nimebeba, ni msichana ameniita na simu. Unajua vile tunatumia app. UserPrice. Ameniita. Nime nimechukua yeye. Sijui nani amemwambia. Anasema kwanza Sofia nimemwambia hiyo maneno. Ati niko na msichana na nimewabeba, tunaenda tukidance. Sofia hapendi kuona, hapendi kuona mtu. Tunapeleka bypass kula nyama. Ni kweli. Sasa ametoa huyo msichana huko kwa gari, amempiga chini, ametoa ameniambia nishuke na mimi pia kaniweka chini ili madhara amenionyesha mbele ya watu. Hii gari. Lakini unachua hiyo kwanza, hiyo ni slaughter case. Ah no, murder case. Kwa nani? Hiyo ni manslaughter. Kwa mama Edu. Robbery with violence. Wewe. Hiyo mnaweza fungwa wewe na yeye. Wacha nikwambie. Kama sio hii, unajua mimi sitaki kukaa kwa nyumba sababu ukikaa kwa nyumba stress ni nyingi. Ndio nikakubali hii kazi. Sasa hii aniweka stress nyingine. Mimi unaambia kama unaweza nikopeshea pesa, nunue gari yangu, nikulipe pesa. Wewe unasema nikukopesha. Unajua hata mimi nilikuwa nikupatia gari yangu. Nikupatie ubebange nayo. Sasa wewe mwenyewe vizuri sasa mama Edu. Yako. Na vile unajua mama Edu wewe. Mbona ulikubali akupatie hii gari? Mbona unipe gari yako? Ya mimi nilikuwa nakutaka. Ajue ni yako. Itavunja vio. Kwa nini lazima umfanyie kazi? Ah. Siwezi fanya gari nyingine. Mimi nataka unipe pesa, nunue gari yangu. Ah, sasa hizi nitakulipa. Bro, please. Hivi chukua gari yangu. Mimi nilipata kazi nyingine na nisijakwambia, nilipata kazi nyingine kuuza manyumba kwa Mahiga. Sasa mimi ninauza manyumba, ndio maana gari yangu haina driver na nilikuwa nikuje nikupatie gari. Si nikutafutie driver. Wacha nikutafutie driver. Na nataka ikae UserPrice. Isitoke. Ni sawa. Hata mimi niko na hiyo vile ninafanya hapa mimi. Nitaambia driver tunafanya na wao ambaye hana gari. Aje achukue gari lako. Lakini swali ni nini? Wewe utapigwa mpaka lini? Mambo hayakupigwa chana bro. Please. Wacha mimi. Sasa kama unapigwa mpaka na customer, yani sasa unajua ukipapa customer sasa anaweza kupiga. Huyo msichana anaweza kupiga. Sasa kama ameona unapigwa mpaka na bibi. Sasa umekuja kunipa support ama kuniua roho? Nikitakuua alafu nikusupport. Siwezi kusupport kama sijakuua roho. Wewe umesikia? Usimesikia vile nimekwambia? Shida yangu naijua. Tafadhali fikiria hiyo maneno vile utanisaidia. Sasa si wewe ubadilishe hizo nguo. Sasa wewe ni mchafu kuliko gari utabeba hadi customer. Sinaenda kubadilisha. Ah, hii ni aibu. Hata unatuharibia hata jina ya familia. Enda ubadilishe nguo. Naenda. Na uoshe gari. Aya ginya maembe marendia mathuku. Iembe ithuku na niguo ndari kuragoro. Maembe imeosa na vile inauto beikari. Mama Edu nipatie nini jacket mimi niende kazi. Kazi usiku. Sindio, si leo ni weekend. We! Inaonekana mlikuwa mmepanga na huyo msichana. Mpatane usiku. Kazi ya usiku, leta funguo. Mama Edu. Leta funguo. Nakwambia sikiza. Unasema tumekutana, tunakutana nani? Si mimi naenda kuchukua client. We. Toseka na hiyo pesa umepata mchana. Mambo ya usiku, leza vipi? Leta funguo. Nipe funguo wewe. Nini? Nini kile naweza kuwa naitisha? Pesa. Umesukuma nini? Pesa kwa simu.
We. Wacha hiyo uongo uko nayo. Nipatie pesa yangu. Sina kwa iko kwa simu. Tuma. Tuma pesa haraka. Wacha kufanya hapo. Tunaenda kasi ya usiku. Unafikiria mimi ni wale mama wa kudanganywa. Uende muabiane na msichana wako vile mnaabiana. Kidogo kidogo nimepata mwiru. Mimi nakwambia tunaenda nini? Tunaenda kufanya kazi usiku. Mimi hakuna mtu anaenda kumuona. Unaona sasa hapo umeporea. Umeporea ukiongea kwa sababu unajua kile mko mmebiana. Sasa mipango yenu itaisa X. Uwe. Mimi hakuna mpango niko naye. Tuma pesa nione. Kati mapo mingi. Sini 627 ya mwisho. Namba nini sikosee? Utulipi namba yako ya sema yote. Sikosee hii pesa. Na ya huyo msichana unajua? Sijui. Tarehe, leta simu. Imeenda wapi? Maajabu. Maajabu pesa kwa hii dunia. Ujui namba yangu wewe, baba yetu? Si ndio inasema uconfirm kama ndio hii. Ni kama sasa yangu inaanza kuku. Si ndio hiyo. Haifai, wacha ujika, haifai. Elufu saba. Si nimekuambia. Hey, hey. Giri saba. Yeah. Unataka kuniambia ukienda kasi tena usiku tarehe zingine saba? Si lazima iwe saba, lakini ni ile nimepata. Na lakini sijapea nini? Enda kasi msewa. Enda kasi, ufanye kasi na nguvu. Kwa hiyo hapo yenyu ya uza inafanya kazi? Inafanya uza. Unajua mimi nafikiria kati inakuwa mseso. Hapana. Unataka kuniambia 7000 umepata na leo? Si ndio? Silitoka hapa saa 12 asubuhi. Kujeni na sio na huko niko. Kujeni. 7000. Kwa hivyo nikumaanisha kama leo ni 7000, mwisho wa hii mwezi nitakuwa milionea. Sio kila siku 7000. Why do you are now a millionaire? Si basi unipea mafuta. Nini? Si nimetuma pesa yote hapa. Uweze kuwa ujaniiba. Huwezi kuwa ati hiyo 7000 ni hilo. Angalia, kama kuna pesa imebaki hapa. Sitaki kujua, hile ulibeba ukasema asita jua weka mafuta na hiyo. Hikuna hile ubeba, ukasema mama edu atajua, weka na hiyo mafuta. Nina jacket? Unajua na dani? Unajua na dani? Hey. Igia dani itue jacket. Na ukuje hapa saa 10, hata ukitaka kukuja saa 4 ya mchana bora ufanye kazi. Mama Kim, nakwambia kazi imesika kusika. Si ameniletea 7000 saa hii saa hii. Saba! Sasa nimemtuma afanye kazi usiku, anafanya nini huku kwa nyumba? Mwambia hata akitaka kukuja kesho saa 7 ya mchana bora pesa. Haya, nitakuita, nitakwambia tena. Haya. Kwa hivyo nikumaanisha mimi nitakuwa milionea. Na kimucheso, kimucheso sasa kazi yangu ni kujitadasa. Pusi, kuja tujitadasa maana sisi ni milionea. Mimi baba yenu hapa. Wewe ni Kadere na Hakaitani. Chukua simu yako, download Uza Price. Na nakwambia kataitana faster faster. Hautakaa kwa kiwanja bila kufanya job. Hii ni pa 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 job job na dozi inaingia haraka haraka.
tunaangalia masuala ya driver na kuambia ingia ndani ya mtandao itisha uza price na utaona tofauti. Asante sana. Why do you keep wagira ofisi mwe naye? Mbona unasema kujia nini? Hii ni ofisi. Don't forget to subscribe to our channel and turn on notifications. Now you won't miss any of our new videos. Mimi naitwa Baba Edu. Asante sana kwa kutazama. Chukua simu yako, enda kwa Google Play Store, download Uza Price app. Uza Price app ni online taxi app ambayo inakuwezesha kuitisha gari mahala uko na ikupeleke mahala unapotaka. Uza Price is the best on the way. If you don't know, now you know.